Okay, mimi inbox center waju nataka msee, nataka boy caring. Yeah, na akuwe mcute pia. Akuwe mtu ile wa kujituma pia. Yeah, niko single nataka mtu. Mwenye tu nitapata, tutapendana. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Emily. Emily umetoka wapi? Nimetoka Machakos but currently niko Nairobi Kasarani. Umetoka Machakos lakini sasa uko Kasarani. Yeah. Uko na miaka ngapi? 22 years. Do you have maybe a kid? No. Hakuna mtoto? Okay, enough say. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaide yetu maze, tunasemanga wasa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia namna gani. So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, kamua chape na yesho, tuonde venye kuna kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Hey, mambo? Kwa sana. Hey. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Emily. Unaitwa Emily. Yeah. Emily umetoka wapi? Nimetoka Machakos but currently niko Nairobi Kasarani. Umetoka Machakos lakini sasa uko Kasarani. Yeah. Hey. So Emily, uko na miaka ngapi? 22 years. Uko na 22 years. Yeah. Wow, you are still young. No. Eh, hey, wewe ni mtu mkubwa? Si sana. 22 ni mtu mkubwa, si ndio? Eh. So Emily, umesema unakaa wapi? Kasarani. Unakaa Kasarani. Nyumbani ni? Machakos. Nyumbani ni Machakos. Yeah. Do you have maybe a kid? No. Hakuna mtoto? Hapana. So Emily, yeah, fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee, mbona ulininbox? Okay, mimi inbox center waju nataka msee, nataka boy caring. Yeah, na akuwe mcute pia. Akuwe mtu ile wa kujituma pia. Yeah, niko single nataka mtu. Wow, uko single nataka mtu. Umekuwa single maybe for how long? Hiyo nayo sitadanganya but niko single tu. Yeah. Ya utadanganya but uko single. Yeah. So like auja ama ujui nini umekaa single? Like nikana jidate. Yeah, for long. Nimekaa nikijidate for long. Sisi nataka mtu anipende, ya tupendane, tuanzishe familia. Yeah, time ikifika. Yeah. Unasema umekuwa ukijidate? Yeah. Like sijakuelewa. Nimekuwa na mtu na yuko. Yeah. Umekuwa na mtu? Lakini yeye hayuko. Ni kama niko peke yangu. Yeah. Oh, umekuwa na yeye lakini akupendi ama hata sielewi ni kunipenda ama tulikuwa wengi. Yeah. Oh, ile ana time yako ama? Yeye hakuwa na time yangu. Yeah. Sasa fanya hivi Emily, angalia hapo kwa kamera. Ambia wasee, in your last relationship, nini ilifanyika ndio inekesu kipata mtu mwingine as repeat the same mistake? Okay, I had a boy and tulikuwa tumedate for long by that. Then kitu yenye ilifanya ni mwache. Nilikuja kupata ako na mtu na sikuwa najua na ni kitu sikuwa na expect. Juu nilikuwa nimekaa naye for long ikaniuma pia. Yeah, nikaamua kaa mbaya mbaya, acha iishe. Yeah. So ulikuwa na mtu na alikuwa na mtoto na hakukuambia? Yeah, sijaijua. Yeah. So mlidate maybe for how long? Okay, ni ilikuwa nimecheck long juu since nikiwa high school. Yeah, nikamaliza high school bado inche ya. So unasema umekuwa na mtu hako na mtoto na hakukuambia. Alikuwa wapi? Alikuwa tu aside za home. Machakos pia. Oh, alikuwa Mkamba. Mkamba aliamua kufanyia Mkamba ile kitu. Sasa fanya hivi Emily, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee, unataka mtu anakaa aje? Okay, nataka boy age kuwe between 26 to 30, isipite 30, afu akuwe mcute, na akuwe mtu wa kujituma pia, sitasema pesa, juu pesa utafutwa na pesa uisha. Yeah. So akuwe 20? 26 up to mwisho 30. 26 to 30, akuwe mtu wa kujituma. Ni hizo tu ama kuna qualification zingine? Hakuna qualification ingine. Guys, maze, kama ukapo inje, nasikia venye Emily anasema, nataka mtu from 26 to 30, akuwe mtu wa kujituma. Emily ametoka Machakos, hana mtoto, ako hapa Kasarani. Kasarani unafanya? Nafanya kazi kwa anafanya kazi ya duka. Wako hapo Kasarani, anafanya kazi ya duka, anataka mtu serious. Umeona amekubamba, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Nimesha ndao mazen, nimeona email ameweza, ni connect na hee. Time reach out, tuone venye kunae, kunaenda. So maybe, any last word?
No. Yeah, mwenye tu nitapata tutapendana. Mwenye tu utapata mtapendana. Yeah. Any message to your ex? No. I move on to. Kaliona hiyo ndo poa, aendelee. Aende to the other options. Aendelee to the other options. Guys, mazem, nasikia venye Emily anasema kama hapa ni YouTube, subscribe. Nimempea namba, changamuka tuone venye kunaenda. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.